Ukasahau kuwa kwamba kuna mtu ambaye rafiki yako wa dhati. Ukulijua hilo wala kulithamini. Basi sawa, mfuate Maua ambaye unahisi wao atakupa furaha yako kuliko mimi rafiki yako ambaye nakupambania wewe kwenye shida zako. Nashukuru sana. Sidhani kama kuna kitu. Kibati rafiki yangu. Naelewa jinsi gani mavumo yako unaumia. Lakini hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Lakini kama kila mwanadamu anakosea, jifunze kusamehe. Maana utakukosea sana. Nimekukosea sana rafiki yangu. Nimekosea rafiki yangu, nimekuvunjia heshima. Mimi sikuelewa, unajua siku ile nilipofika nyumbani nilifikiria sana. Nilijirudi kwamba huwezi kunifanyia hicho kitu. Naomba nisamehe Kibati. Mimi ni mkosaji ambaye nimetambua kosa langu. Nakupenda sana rafiki yangu. Naomba nisamehe. Niamini mimi haitakaa kujirudia tena. Sasa nikikosana na wewe ni nani wa kunipa faraja? Kumbuka watu wote wananikataa. Lakini wewe peke yako unanisamehe. Unanitunza. Sisi ni marafiki. Basi jaribu kukumbuka mema ambayo tumefanya. Kosa moja lisiwe la kuchafua upendo wetu. Narudia tena. Kosa moja lisiwe doa la kuchafua upendo wetu. Kibati, mimi rafiki yako, nakupenda na kuthamini. Okay, sawa. Nimekuelewa. Kesho kuna issue. Utanitafuta. Utakuja nyumbani nitakuelekeza. Okay. Mwenyewe. Yaani nawe kwa kupotea kama keki ya harusi. Mimi mwenyewe nakusaka kwa tochi siku hizi. Yaani nimekuja kwako sija kukuta. Nimeamua nije. Kwanza tuachane na hayo bwana. Nipe ubuyu ndugu wangu. Kwanza kilichojiri mtaani. Maua amepotea. Maua? Ndio, Maua kapotea. Yaani wanamtafuta huko mtaani kama dhahabu. Na mdogo wako alikuwa anamfuatilia sana Maua. Sasa naonea huruma sana kwenye familia yenu kwa sababu Maua amepotea afu hajulikani yuko wapi na baba yake kama unavyomjua. Na huko mtaani watu wanamtafuta sio kwa picha, sio kwa nini. Na ikijulikana kama mdogo wako yupo naye. Ndugu yangu, sijui kama nitakuwa nakuona hata hapa saluni. Lakini mimi mdogo wangu nilimwambia, lakini angalia kinachotokea sasa hivi. Yaani udugu kwa kweli akili yangu imeshavurugwa hapa, ni sielewi kitu. Sasa sikiliza nikwambie. Mdogo wako yeye anajifanya kama anajini mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi baba yake ndo atamuonyesha kwa sababu ameshapotea mtoto wake. Wewe achana na hizo story bwana. Sasa si ndo nakwambia. Achana na hizo story. Umeshanivuruga akili. Yaani akili yangu haielewi moja wala mbili hapa. Sasa wewe haitakiwi uvurugwe. Lazima nivurugwe, yule ni mdogo wangu. Sasa naye mdogo wako amezidi sana. Anajikuta bwana mapenzi alafu hayawezi. Basi aishe. Ila akome kuingia kwenye familia za watu. Watakuja wampige risasi. Shavurugwa yani. Sasa nani rafiki yangu mimi nilikuwepo. Nahisi tutakuja tukamatana tena baadaye kwa sababu hapa nataka nifike hapo chini. Wewe nenda tu. Lakini baadaye usivurugwe sana kwa sababu mdogo wako anapenda. Kapelo. Nimekuja hapa. Samahani kwa kitu ambacho nitaenda kukiongea. Labda nitakukwaza au nitakukosea. Ni muda mrefu nimekaa na wewe mzigo moyoni mwangu.
leo nimeamua kuja kukutoa. Kapelo, mimi nakupenda. Sana. Kila ndege anatoka kwenye mti ya upendao. Kwa nini unaniforce nitoe kwenye mti ambao siupendi? Unajua, ningejisikia faraja zaidi kama Maua angekuwepo amekaa hapo ananiambia hayo maneno. Natamani hata madaktari wangegundua japo hata vidonge vya kupunguza usimpende mtu kupitiliza. Lakini Kapelo, mimi sio Maua, mimi ni Sara. Nakupenda Kapelo. Ya, najua jinsi gani unavyonipenda sana. Lakini siwezi nikapata nafasi nyingine kwa sababu yuko mtu anautesa moyo wangu. Naomba niache. Kwa nini sasa? Siwezi nikaa na wewe. Nisamehe, najua unanipenda. Lakini vile unavyonipenda wewe, kuna mtu unampenda sana. Kuna mtu ananifanya siri. Oe, inakuaje bro? Naona kama una mawazo, inakuaje? Shwari vipi? Safi kama kaa. Poa. Na kama una vitu unanificha hivi, vipi? Amna, hakuna ninachokuficha bro. Kama kuna kitu unanificha niambie. Mwanangu, mimi na feeling zangu hapa. Nimevurugwa kinyama. Silali. Lakini Kapelo, leo ukinipenda sitakufanyia hivyo. Au toaza. Sasa nenda nyumbani.